alafu mimi nikikuuliza unaanza kusema niko na drama. Babe, si uko na drama na si ni ukweli. Yep, that's me. You're probably what's up guys, how you doing, how you feeling? It's your boy Charles up here and I'm back again to this channel. So today pia niko na a very interesting video. My videos are always interesting, always interesting guys. Thank you for 16k. Guys, make sure you subscribe. Don't watch before subscribing. Don't watch just subscribe then continue watching. And if you're continuing to watch this video, just subscribe now and later. You're watching the video, just subscribe now and later. That's all, man. So thank you so much for your support. Thank you for everything, guys. So today, I want to use I want to unleash the drama in my girlfriend. I want to kumnini sana, tuone her reaction. Nataka kumpandisha juu. Nataka ajam kidogo tuone, but it won't be that extreme, eh? So I want to unleash the whatever it is, man. So but najua sijui ni drama ataanza ama she'll be emotional this time. So what I want to do is I want to kuweka some girls nini picture as my wallpaper kama phone, and then I will nipitisha tu sima kando kando hivi aione tu intentionally, ile tu aione tu tuone tu her reaction ana venye ata react. I want to put a girl's nini picture kama profile, sio profile, kama wallpaper on my phone, eh, to see her reaction, to see what she'll do about it. So guys, make sure you subscribe, make sure you watch till the end, guys, and tunawapenda guys, be for the support and for everything. We love you so much. Make sure subscribe, guys. I will still insist, subscribe guys, subscribe guys, just subscribe. Mama nataka nilienje niwaambie msubscribe guys. So let's wait and see how this girl will react, how tuone her reaction. Nitamuita tu hapa hivi and then nitapitisha tu phone mbele yake, ama I'll pretend namuonyesha kitu and then aone tu, si ndio, tuone tu reaction yake. Sawa guys, make sure you watch till the end. I know drama, but stacha the drama yendele for long. I'm not in the mood kunini sana. Nataka tu kumchokoza kidogo. Sawa guys, we love you. Team Miracle, Team Charles. Team Miracle Charles, we love you. Make sure you subscribe. Subscribe, guys. Sawa. Subscribe. More moments later. Guys, I'm here. Let me show you. So here is the here. Sijui kama mnaona vizuri. Here is the picture. Yeah. So guys. Nakwambia na kila time.
Na wewe usikiange. Nini hiyo? Yaani utakangi kuchoka, si ndio? Sikuchoka aje. Si nimekuita tu nipake tu. Sasa mimi sijui hivi. Sinakwambianga tu kila ukioga unafanya, lakini si kila time. Maybe nini? Unaitwaje? Eh? Ah. Twice in a week. Hivyo ndo nakwambianga. Sasa unitoa hizi vitu zote. Shida ni shida ni mimi nakuanga mvivu. Kila saa tinishindie hivi, nishindie hivi. Ai. Kwani si niokioga tu asubuhi? Mimi ndakuacha uparare venye unataka basi. Acha hizo, usiache. Sasa unataka nikaanje vibaya? Na ukikaa vizuri si utachukuliwa na nani? Hakuna kwa sure. Adem akikupatia utamwambia aje? Nitamwambia yo, unaweza ni scrub uso? Sasa hii nimetoka wapi? Hakuna mtu waezi. Oh, so nimwambie sorry, I have a girlfriend. Sorry, I have a girlfriend. Na niendelee, si ndio? Waendelea kusema? Si niendelee safari zangu? Ama umtupe kando? Ati ni mtupe kando? Unataka ni chapwe na mob? Unajua everyone is a feminist in this street. Sasa yani lazima ufanyiwe. Oh, wezi jifanyia shwali. Inakaa firi. Kwani unajua? Hmm? Alafu huko mapoa na huu sugua sana hivi. Sasa unajua nashindwa kupaka. Kama nipake tu? Paka tu. Hii. Najua nakaa mchawi lakini. Sisa. Najua. Sasa ndio unakuwa mchawi. Ile ni roga. Mimi nilikuwa nataka church boy. Alafu kutaenda aje? Hasa itaendelea hivi hadi saa ngapi? Mpaka ikauke. Hadi ikauke. Sasa uache ni niende nikimbie nje ama nitembee nichapwe na upepo ikauke? No, si una scrub mpaka ikauke. Nice. Sasa nikuuliza. Najua leo. Hebu ona venye imefika late. Unajua saa ni saa tisa? Saa tisa. Alafu naona betri yangu inaisha, ama uende uniwekee kwanza? Nikawekee wapi? Charging. Kwa nini ina moto? Nini yangu imeisha, hebu ona, iko 22. Ni nani? Hmm? Ni nani? Babe, niweke charging. Babe. Babe, suniweke charging. Mbona umeweka masi hapa? Babe, niweke tu charging. Mbona umeweka masi hapo? Mbona picha yake iko hapa kwa nini? Mbona umeweka wallpaper? Babe, si ni picha tu inakaa poa. Nothing else. Babe, ni picha inakaa poa. Kuna picha yangu inakaa poa. Babe, niweke charging alafu kuja nimalizie. Yaani mimi nikuwekea charging na kuna demo kwa wallpaper yako. Sasa kwani kukua demo kukua kwa wallpaper kuna shida? Oh, okay. Ndiyo nashikanisha saa hii. Kumbe ukiachana na ex wako, si mimi ulikuwa unataka ni best yake. Sasa ama, best yake ya sana. Basi ni nini unanionyesha hapa? Hata sikuwa ni kuonyeshe. Mimi nilikuwa nakwambia tu, we fanya hivi, niweke tu charging. That's si hiyo kunionyesha. Nauliza mbona umeiweka hapo? Okay, ni picha inakaa poa. So juu. Inakaa tu poa. Ni nini, okay. Babe? Acha nikuonyeshe picha nyingine inakaa poa.
hapo uweke. Sio ingine tafadhali, please. Hapana babe, ni hivyo sasa. Naika ingine ya nini? Hii ndo naona inakaa poa. Sasa kama unaona ingine inakaa poa, siweke kwa simu yako. Sasa babe, tulikuwa tuna nini tu vizuri, sasa hizi zote zimetokea wapi? Nakupea 5 minutes utoe picha. Babe, sasa hizi nini gani una? Nakupea 5 minutes utoe picha babe. Sasa pia wewe. Babe, picha tu, like picha tu juu inakaa poa, alafu wewe sasa ni nini sasa? Mimi nakaa aje? Si unakaa poa. Alafu mbona si uko hapo? Si uko kwa simu yako? Na hiyo ni ama si? Hii simu. Sasa simu yangu. What? Acha hizo babe. Baby, mimi wachana na ex wako, nitake best yake. Ama hii inamaanisha nini? Sasa kumaanisha nini aje babe? Nime acha kujifanya mjinga. Acha kujifanya mjinga juu ni nini hiyo? Hiyo ni nini nimeona hapo? Babe, usianze drama man. Drama. Sasa drama kumeka msichana kwa profile. Sikiza babe. Kwa wallpaper, acha si profile kwa wallpaper. Sikiza babe. Drama. Tulia nikwambie. Tulia tu. Ngoja. Babe, picha inakaa tu poa. Picha inakaa tu poa. Kuna kitu kingine? Hakuna yangu inakaa poa. Hakuna. Sasa why pick up chain inakaa poa, si ndio? Sasa basi ndio nakwanza na cha poa. Ni gani umeanza tena sasa hivi? Unataka kama unataka mtu, eh? Bye. Kama unataka mtu si lazima unionyeshe. Sasa kukuonyesha aje babe? Mimi nimeweka tu kwa simu yangu. In fact simu yangu hata unaangalia ni mimi nilikuwa na kuonyesha battery iko low. So ungeangalia tu battery iko low na ni hivyo tu peke yake. Ai, sasa babe, sasa wewe unaanza drama mingi za nini? Sasa unaanza drama mingi za nini sasa? Niko na drama. Ai. Sipa chana tu nayo basi. Sasa unaenda wapi? Babe, unaenda? Yeah. Guys, we go. Kumana, mambam. Mamba. Elizabeth! Guys, let's cut the prank. Tumalizia hapa hivi, tumuite anaona ana jam sana. So guys, mwenye nimeka ni a friend. Yeah, venye ameleza. So guys, let's cut the video. Sji. Acha na mimi. I'm just appreciating picha yake inakaa poa. Kwa simu yako. Kwa simu yako. Beshte ya ex wako. Wow. Hiyo picha. Bebe, imagine ni kweli hiyo picha inakaa poa. Inakaa poa. Sasa hiyo picha inakaa poa. Sasa picha si ndio ni picha tu inakaa poa, nothing else. Inakaa poa, imagine inakaa poa. Si inakaa poa babe, kwani. Sasa babe, shida iko wapi nikiweka picha? Shida iko wapi babe? Hebu basi nimalizie hii basi kama nipo basi. Come. Hebu na jam mingi na vitu ndogo. Yaani juu taa picha inakaa tu poa, mimi nimeweka. Yaani sijui unanionanga mjinga aje. Kai. Oh my god. Yaani unanichukulianga aje? Na nikikuuliza unasema niko na drama. Si ndio? Sawa babe, hauna drama basi. Acha nitoe hata basi. Unachukulia ngaje? Aje sasa. Alafu mimi nikikuuliza unaanza kusema niko na drama. Babe, si uko na drama na si ni uko. Hiyo ndio drama basi. Hiyo ndio drama niko na. Oh my god. Where? Hey, ako na drama kweli. Tulikuwa nataka drama. Ni hivyo babe wewe.
Babe, ni hivyo. Hii ni prank. We. Kai. Ya kuna drama kweli. I will avoid some videos. Nitaacha kufanya some videos. Hata scrub yenyewe ya uchu ameacha. Bwana, nimemwagiwa maji yote. Oh my god. Cheki. Oh my god. Na nimeambiwa nilikuwa nataka drama, nimepata drama. Just look at this. Just look at this. Nitaacha videos zingine walai.